Wanafunzi kutoka shule za umma wanazidi kuongezeka zaidi ili kupata mafunzo ya elimu kupitia mpango uliozinduliwa mwaka wa 2014. Walimu wa shule kutoka hapa mjini Nakuru wamepokea mafunzo ya Kiingereza na Kiswahili kwa kusoma makala katika uwiano wa mwanafunzi mmoja kwa mmoja katika lugha zote mbili ili kufunza wasomi. Jotham Sun na habari hiyo. Wanafunzi kutoka daraja la kwanza na lile la pili katika shule ya Melon Mission iliyoko hapa mjini Nakuru imenawiri hadi kiwango cha rubani kupitia mpango ulioanzishwa mwaka jana, na wengi wa wanafunzi wameboresha lugha ya Kiingereza na Kiswahili. To some initiative, not only is it helping us, you know, help our learners to read, but it is also helping our children to be interested in learning, and of course that is what we have been, you know, looking for a long time, so that we are able to retain our learners in school. We have a lesson whereby they have to look at the pictures and tell what they can be able to see. So these have also helped the pupils whereby they are able to construct good sentences, because they have to tell what will happen in the story before reading. Benjamin Piper, ambaye ni mratibu wa mpango huo, amesema kwamba lugha zote mbili zimewawezesha wanafunzi kuwa na uwezo wa kushiriki katika hatua moja baada ya nyingine katika maisha ya kisasa. Vile vile Benjamin aliongeza kwa kusema kwamba lugha hizi ni miongoni mwa lugha zinazotumika katika mawasiliano. In order to be able to have the sort of productivity that will make the most amount of money to be able to contribute to the economy, we need skilled labor. One of the things we've seen across sub-Saharan Africa and the world is the importance and the fundamental nature of literacy skills. That includes reading, that includes writing, that includes listening and speaking. But even within reading, there are particular areas that many children need to improve. I have two children in this school. They are both in lower primary, and they are doing very good work. Now, before the Tusome program was introduced to the schools, so many children were not able to read, and so they are not able to write as well, because they cannot write before they know how to read. Actually, Tusome has been able to elevate our pupils from zero level up to a bit higher, because most of them, especially class 2 and class 3, they can express themselves in English as well, they can speak in English. Baadhi ya walimu wamepongeza mpango huo na kusema nia moja ya kujiinua katika mafunzo ya lugha ni kumsaidia mwanafunzi kuboresha utendaji katika masomo mengine kama vile hisabati, biashara na somo la kijamii, swala ambalo liliungwa mkono na mwalimu mkuu wa shule hiyo ya Melon Mission, wakiwemo wazazi walio na wanafunzi kwenye shule hiyo. Jotham Sun, nikiripotia Jamvi la MBCI. Okay, sit down, class.